The reason why tulitoka kwa matanga ni moja. Some of us are the leadership of Kisii County Contractors. We cannot be told enda mpigwe picha na sisi ndio tulikuwa tunashika yeye. Ukienda kwa mapasta wanakuwa around kushika mtu yao. Ukienda kwa askari wanakuwa around kushika mtu yao. Hata waende kwa governors, kama governor amekufa, they are around to pile their own. We were also to be around to pile our own because hiyo mtu amekufa tukiwa tunaendelea kazi pamoja. Kwa majina mimi naitwa Hoffman Ondieki. Hoffman is the current coordinator of the Kisii County Contractors Association. Hapa niko na secretary wetu na niko na vice chairman wa association. Tumefika hapa kuzungumza because over like the past since last year tulikuwa na mmoja wetu ambaye alipata stroke kwa sababu ya pesa zake alienda kuuliza kajibiwa vibaya na alikuwa na madeni na gari zake zilikuwa zimechukuliwa. Kisha baadaye when he had a stroke alipelekwa ICU, Kisii Teaching and Referral. They referred him to Nairobi Hospital where he paid 2.7 million. Na baada wakaona familia ikaona pesa inaenda juu, wakampeleka kule Kenyatta mahali ambapo alipoteza maisha yake. Lakini sasa la muhimu nataka kuambia kila mmoja asikize ni kwamba walikuwa wamepanga ama the county government of Kisii under the leadership ya huyu jamaa wetu Simbarati alikuwa amepanga ukweli, watu wasizungumze ukweli kwa matanga. Kisha baadaye the whole of yesterday tulielewa alikuwa anapanga goons kuenda pale, lakini tunataka kushukuru mmoja wetu ambaye ni area MP Chief Whip ambaye alihakikisha kwamba kusikue na vurugu pale, akaleta askari ambao walituchunga pale. Lakini kisha baadaye alikuwa ameongea na watu wa program akasema the leadership isipatiwe nafasi ya kulia na wenzao. Sasa kuna mambo ambayo tunataka kusema. Jambo la kwanza, ndugu yetu unaweza tuzuia tuzizike wale ndugu zetu ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kutolipwa pesa. Lakini nataka nikuambie Simbarati na unisikize vizuri. Hakuna hata mmoja wetu ambaye ni leadership anakuogopa. Tunataka tukuambie your time is up my brother, kwa sababu umekuwa ukisema tumefanya kazi hewa. Lakini tulipokuona KTN ulibadilisha tena ukasema kwa sababu KTN ilimulika baadhi ya zile kandarasi ambazo tumefanya na zilikuwa, ukabadilisha tena ukaanza kuambia Wakenya eti ni documents hatuna. Na tunataka tukuambie it is like you are very clueless governor. Number one, contractors don't prepare documents for themselves. The government prepares document of payment. Contractor kazi yake ama barua ambazo anatoa ni mbili. Acceptance letter, anatoa acceptance letter na pia kupatiwa site, alafu anaenda pale anafanya kazi. All the other documents are given by the government. So it means that your government has failed, and we want to tell you, our brother, get back to the government and reign upon the engineers who prepare documents for us. Wavute kazi kwa sababu wamelala kama hatuna documents and we are not able to be paid. So I want to tell you, my brother, what you try to do pale kwa matanga, atungekaa, some of us like the leadership, the secretary and the vice chairman, atungekaa kukusikiza kwa sababu wewe ndio chanzo ya kifo ya Dan ambaye tulimzika pale, na tunaongea kwa uchungu. Na tunataka tukuambie ndugu yangu, utuambie, utupatie list ni watu wangapi ambao unataka wafe ndio you come back to your senses and help the contractors. So kwa hayo machache ambayo nimezungumza, asanteni sana. Wacha nipatie hii nafasi vice chairman wangu azungumze, kisha baadaye the secretary general amalize. Vice chairman. Kwa majina mimi naitwa Samuel Okemwa Mishael. Mimi ni vice chairman wa Contractors Kisii mzima. Leo ni siku ya huzuni sana. Tulienda kushika mwenzetu ambaye alikufa na alipata stroke kwa sababu ya kutolipwa madeni yake. Juu magari yake na vitu zake zote zilikuwa zimepelekwa na watu ambao walikuwa na madeni yao. Lakini ni huzuni sana juu leo tulienda kumuzika na county government ikaweka program ya kwamba sisi kama officials tusikupariwe kuongea ukweli ni nini chanzo ya kifo cha huyu mwenzetu. Dan ni mtu alikuwa na afya mzuri, alifanyia county government kazi mingi, lakini wakati ilifika ya malipo, Dan alianza kuombwa 30% ndiye alipwe. Hata aliongana
vile wenzetu wanasema, lakini walimuruka. Hiyo ilifanya akuwe na mawazo mingi sana mpaka akapata stroke ambayo imemchukua. Lakini nataka kuambia gavana wetu hivi, wewe ulikuja Kisii, you are very young. Ulikuja hapa ufanyie wa Kisii kazi, lakini ile kitu tunaona sasa ni vivo. Juu tangu kuje kuwa gavana ni watu kama huyu ni mtu wa pili ambao tunashika sasa kama contractor. Na hili ni watu ambao wamefanya kazi, hutaki kuwalipa. Juzi kwa NTV umesema kazi zimefanywa lakini hakuna makaratasi. Sisi tunaomba tusiende kuumiza watu wetu. Wewe lipa watu pesa na wacha vitimbi mingi. Please. Sisi tunakuomba, hatutaki kuenda kushika contractor mwingine. Waja ndani awe wa mwisho kabisa, kwa sababu ni wengi wamekufa. Mimi nakusii, lipa watu wetu pesa, wapelekee watoto shule na walipe madeni ambayo inawasumbua. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Jared Osana Atanja. I'm a substantive secretary at Kisii County Contractors Association. It's with a full mood and a lot of pain that I address this press conference. Sisi kama wafanyikazi wa contractor wa Kisii County tumechukuliwa kama sio watu wenye wanastahili kuwa katika nchi yetu ya Kisii County. We are asking our governor, and that is the only governor we have, that look at this situation, look at this space, kwamba contractors wanaendelea kufa kila kukicha. Now, the only problem wako naye ni ile mawazo yanakuwa mingi, wanakuwa na stress, and the attendant problems of stress ni kifo, stroke, and watu kuwa garbage, which of course you are witnessing. We want to tell you, our governor, that hasten and pay contractors pesa zao na waendelee kuwapa kazi wafanye. Kama kuna documentation vile ulionekana ukisema kwa NTV kwamba ni documents contractors hawana. Documents are prepared by your government. There is no document that a contractor prepares wakati amefanya kazi. Kitu peke yake contractor anafanya ni kuaccept, anatoa acceptance letter na invoice as per the prepared voucher kutoka kwa engineer. Hiyo ndio vitu mbili peke yake contractor ana prepare with this FME system. Kwa hivyo mambo ya documentations ni juu yako. Kindly hasten, ita watu wako, tengeneza documents na ulipe wafanyikazi wa contractor. Another thing that is very important ni kwamba pesa ziko. Kama hungelikuwa hauna pesa kwa account ya CRF account, hatungelisema national government ama central government itumi pesa hapa on time to help you pay us. But you have the money, you don't want to pay us. Kindly soften your heart and pay us. Another thing, mimi wakati nilikuwa kwa matanga, niko na pesa za Daniel. Daniel alinifanyia kazi amounting to 56,000, anipa gari yake, nikatumia for 4 days at 14,000, which is 56,000. I had only paid him 40. I'm remaining with 16,000 to pay him. So I was in fact there asking those who wako na pesa za Daniel waseme, na wale wako Daniel wako na pesa zao waseme. And that is how we as contractors operate. Because if we cannot disclose it there, it becomes very difficult for the family yenye hatukuongea nayo kujua kwamba tulikuwa na pesa ya mwenzetu. So that was my pain that I was not allowed even to disclose that. Kindly, sisi kama contractors tuko pamoja na tunasema kitu kimoja, lipeni macontractor pesa zao. Going forward, tufanye kazi na sisi tujiendeleze kivyetu. Hatuwezi angalia wenzetu wakikufa tu tukipiga makofi, tukiambia you cannot talk here, you can't, umwezi shika yeye, tunaletewa goons na nini. That one can't happen. It's not possible, it's not right. Whatever that is happening is wrong. Let's avoid this weak path we are traveling ya kuwa ni magoons kila mahali watu wanaenda kufanya, even funerals and goons that are being thrown around. Kindly. Kitu ingine, kama kuna watu wenye wanaomba commission that you have not sanctioned them to do that, kindly sema hawa watu washikwe, because hiyo kitu naye inasumbua watu sana.
people are on commission, people are going around from even homes to another home. Mtu akilipa watu wako kwake na magari kupiga hesabu kumwambia ni pesa ngapi anatakana kulipa. Kindly let's not have that thing, because hiyo inaata it's tainting your government when actually you don't know or you know we don't know. The reason why tulitoka kwa matanga ni moja. Some of us are the leadership of Kisii Contractors. We cannot be told that enda mpigwe picha na sisi ndio tulikuwa tunashika yeye. Ukienda kwa mapasta wanakuwa allowed kushika mtu yao. Ukienda kwa askari wanakuwa allowed kushika mtu yao. Hata uende kwa governors, kama governor amekufa they are allowed to pay their own. We were also to be allowed to pay our own because hiyo mtu amekufa tukiwa tunaendelea kazi pamoja. So when we are not allowed to address the family, to tell the family sisi ndio tunafanya kazi na wao, hata tuwa welcome kuja kwa construction industry ili nao tuwafunze kazi waendelee kufanya, we cannot just sit there and be part of the funeral crowd without being known who we are, because he knows us. Like me, if tumefanya kazi na yeye, ni rafiki yangu, is my comrade, tumefanya kazi na yeye, niko hata na pesa zake, how could the family know? That's why we have to leave.